Baha. Olha, papá, logo. MCS, tunapiga picha saa ngapi? Sawa. D, say hi. You good? You look good. Thank you. Why are you late, D? Fashionably late. Okay. Mheshimiwa. Baha 001. Vipi? Kupoa, eh? Ni huku nimeweza. Mimi mwenye harusi bwana. Nini nimefanyika ni kwa mdomo Baha? Mdomo nini nimefanyika kwa mdomo? We have been feeling unwell in my house. Okay. We had an attack. Love attack. Ni love attack. Hata sasa hivi tumetoka hospitali tukuja hapa. Ni homa. Yeah. Ni homa. Mtu wetu alikuwa na homa. But mimi sijaadmitiwa. Eh? Yeah? Baada ni kisema. Ni mapenzi. Acha kuumana. Niko na bibi hata mimi. Usijaribu. Jaribu ukate. Yes, yes. Tumeitwa. The dress is beautiful. Wow, wow. Thank you. You are dressed by, yeah, you know. Who dressed you? Dressed by myself. Yes. Yeah. We can go upstairs. Yeah, we can go at the reception and maybe take a few photos here. I'm going to go to the hospital.